Mtazamaji hujambo popote pale ulipo, hii ni Channel 10 Plus, nami ni Filipina Ndwata. Nitakuangazia habari za kutwa nzima ya leo, na katika upande wa habari za michezo na burudani utakuwa naye Huinga Teresa Witness Alano Singalao. Mtazamaji karibu. Kesi ya mauaji inayomkabili Joseph Mhulila mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa mtaa wa Lukosi, kata ya Mkwawa, halmashauri ya manispaa ya Iringa, anayetuhumiwa kumuua mtoto wake Timotheo Mhulila mwenye umri wa miaka 6 kwa kumcharanga vipande na kisha kumtupa katika shimo la choo, limefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya Iringa mjini kwa ajili ya kutajwa. Tupate taarifa zaidi. Tukio hilo la kusikitisha na kushangaza ambalo limeendelea kuvuta hisia za watu wengi ndani na nje ya mkoa wa Iringa lilitokea tarehe 11 Aprili mwaka huu 2025 katika mtaa wa Lukosi, kata ya Mkwawa, katika halmashauri ya manispaa ya Iringa. Akisoma shauri hilo mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Iringa, Rehema Mayagilo, mwendesha mashtaka upande wa jamhuri, wakili wa serikali mwandamizi Radhia Njov, amesema mshtakiwa alitenda kosa la mauaji ya mtoto huyo mnamo tarehe 11 Aprili mwaka huu 2025 katika mtaa wa Lukosi, kata ya Mkwawa, katika halmashauri ya manispaa ya Iringa kwa makusudi, kinyume na vifungu vya sheria namba 196 na 197 vya sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022. Aidha, amesema upelelezi wa shauri hilo la mauaji lililofunguliwa katika mahakama hiyo kwa nambari za usajili 11594 bado haujakamilika. Kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 marejeo ya mwaka 2022 kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 5, mshtakiwa hakupaswa kujibu chochote kufuatia ukweli ya kwamba mahakama hiyo haina uwezo wa kisheria kusikiliza shauri hilo la mauaji. Wakili wa serikali mwandamizi Radhia Njov amesema kesi hiyo imesogezwa mbele mpaka tarehe 28 Mei mwaka huu 2025, kesi hiyo itakapotajwa tena mahakamani hapo. Mshtakiwa Joseph Mhulila anashtakiwa kwa kosa la kumuua mtoto wake Timotheo Mhulila mwenye umri wa miaka 6 kwa kumkatakata vipande vidogo vidogo na kisha kumtupa kwenye shimo la choo nje kidogo ya nyumba anayoishi. Clement Sanga, Channel 10, Iringa. Naam, shukrani Clement Sanga kwa taarifa hiyo na kwa tukio hilo baya zaidi ambalo limetokea huko mkoani Iringa. Basi Mwenyezi Mungu ampumzishe mtoto huyo mahali pema peponi, amina. Baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita limeiomba serikali ya wilaya hiyo kukutana na uongozi wa mgodi wa Bariki ili kujadili namna ya kutatua changamoto ya mitetemo inayodaiwa kuwaathiri wananchi wa kata ya Mwingilo kutokana na shughuli za ulipuzi wa miamba zinazofanywa na mgodi huo. Tupate undani wa taarifa hiyo. Hoja hiyo imeibuka kwenye kikao cha robo ya 4 cha baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya Nyang'hwale cha kuwasilisha taarifa ya utekelezaji kwenye kata zote 15, ambapo baadhi ya madiwani wameiomba serikali kulichukulia swala hilo kwa uzito kwa kuwa limekuwa likiwasilishwa mara kwa mara bila mafanikio. Niombe serikali iweze kufanya mawasiliano na maafisa usalama wa mgodi ili kuhakikisha usalama wa wananchi wa Mwingilo ili wasiweze kuathiriwa na mitetemo hiyo ambayo inatokea katika mgodi wa Mwingilo. Mitetemo inayoendelea kwenye kata ya Mwingilo kwa ujumla. Je, serikali ina mpango gani kwa ajili ya kutatua changamoto ya wananchi wa kata ya Mwingilo? Katibu tawala wa wilaya Nyang'hwale amesema changamoto hiyo imeendelea kufanywa kazi, ikiwemo mgodi huo kulipa fidia kwa baadhi ya maeneo, na kwamba iwapo hali hiyo bado inaendelea atawasiliana na mgodi huo pamoja na Wizara ya Madini kuona namna ya utatuzi wake. Lakini kama haya yanaendelea, basi tuseme tunalichukua, tutawasiliana na wenzetu wa mgodi na wizara ili tuone namna sahihi ya kulipa jambo hili. Mwenyekiti wa halmashauri hiyo John Isaac, mbali na mambo mengine, ameipongeza halmashauri hiyo kwa kuendelea kukusanya mapato vizuri na kuifanya halmashauri hiyo kuendelea kupata hati safi. Kwa sababu kupata mapato bila shida inapelekea miradi mingine kukamilika.
Lakini leo tunaona vikundi vimetangazwa hapa. Vikundi vyote vimepata fedha. Mpaka vikundi vingine vinajisauta kurejesha marejesho. Mpaka wanapeleka mahakamani. Kwa hiyo halmashauri yetu ya Nyamwale inasema pato na inatekeleza majukumu yake kulingana na asilimia hizi mapato ambayo yanavyokuja. Kutoka Nyang'hwale, mimi ni Mrisho Sadiq. Katika hatua ya kushangaza inayogeuza mwelekeo wa sera za nje za Marekani, Rais Donald Trump amekutana na rais mpya wa Syria, Ahmed al-Sharaa, na kuahidi kuondoa vikwazo vyote dhidi ya taifa hilo lililoharibiwa na vita. Walimu pamoja na wanafunzi wa shule ya msingi Mabalanga iliyopo wilayani Kilindi mkoani Tanga wamekumbwa na taharuki baada ya tembo wanne kuingia kwenye eneo la shule yao na kupelekea baadhi ya vipindi vya masomo kutofanyika kutokana na idadi kubwa ya wananchi waliojitokeza kwenye shule hiyo kwa lengo la kushuhudia tembo hao, lakini baadaye walitokomea msituni. Akielezea taharuki hiyo iliyojitokeza majira ya saa 2 asubuhi baada ya tembo hao kuingia kwenye eneo la shule hiyo, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mabalanga Atanasio Mbwana amesema taharuki kwa watoto ilikuwa ni kubwa, maana kwanza walishangaa swala hilo la tembo, lakini pia vile vile tuliwazuia kwa kiasi kikubwa kwani walitaka wao waende kushuhudia ujio huo wa tembo. Kwa hiyo tukajitahidi kuwazuia madarasani, lakini pia vile vile kwa upande wa wananchi walijenga taharuki katika mazingira yetu kwa sababu hata vipindi vya asubuhi, kipindi cha kwanza na cha pili tulishindwa kuendesha kwa sababu palikuwa na idadi kubwa ya wananchi katika mazingira haya. Baadhi ya wananchi waliofanya juhudi za kuondoa tembo hao kwenye eneo la shule wanaeleza uharibifu wa mazao uliofanywa na tembo hao, waliosababisha pia kusitishwa kwa shughuli za wananchi mashambani wakihofia usalama wao. Tukashaka kurudisha angalau nyuma wale kurudi na njia yao, lakini ilishindikana. Hatimaye wakakata barabara, wakakata bonde la mto Msangazi, wakaelekea mlimani. Sasa mwa alikoelekea tukayo kuwatafuta hao tembo, tumewakosa, lakini huwa alichafua mazao ya watu. Sehemu aliopitia mekanyaga mahindi ya watu, mbaazi kukanyagwa, maboga kuliwa. Taarifa sasa hivi imetapakaa kwamba kuna tembo wanapita mashambani, kwa hiyo watu wote wanaelekea kurudi nyumbani. Kwa hiyo kwa mashambani hakukaliki kabisa kwa sababu wale tembo ni kama 4 tu hivi, lakini wanapopita mashambani kila mtu taharuki lazima imekuwa kubwa. Askari kutoka mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA wamefika kwenye eneo la tukio na hapa wanaeleza hatua walizochukua kwa lengo la kuwaondoa tembo hao. Tulipata taarifa, tumewahi kufika eneo la tukio, tumewakuta tembo hapo
lakini changamoto ilikuwa ni moja, wananchi walikuwa ni wengi sana, ambapo walikuwa na waswaga, lakini walikuwa wametapakaa kila mahali, na tulipofika tulijulisha uongozi, tukaomba wananchi waache tembo. Kuna tembo 4 na sasa tunaenda kuwafuatilizia. Inaonekana wameshatoka eneo hili, wako salama, wamevuka, wameelekea Mazoka, wanaelekea Bondo. Kwa hiyo tunataka tutoke hapa tuwafuatilizie huko Mazoka, tuone wao wanaelekea wapi. Kutoka wilayani Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbez, Channel 10. Takribani watoto 22 wameuawa katika ukanda wa Gaza katika mfululizo wa mashambulizi ya Israeli kwenye eneo la kaskazini mwa Gaza karibu na hospitali kubwa katika eneo la Jabalia. Habari kutoka hospitali hiyo zinasema kwamba mashambulizi hayo yamefanywa siku moja baada ya kundi la wanamgambo la Hamas kumwachilia mateka wa Marekani na kuua zaidi ya watu 65 kwa ujumla. Jeshi la Israel limekataa kutoa maoni kuhusu mashambulizi hayo, ingawa limewaonya wakazi wa eneo la Jabalia kuyahama makazi yao, likidai kwamba eneo hilo ni ngome ya Hamas na linatumika kuandaa mashambulizi. Wakati hayo yakiendelea, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema hata kama Hamas ikiwaachilia mateka ambao bado inawashikilia, bado nchi ya Israel itaendelea na mashambulizi huko Gaza ili kuwatokomeza wanamgambo wa Hamas. Serikali ya wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa imewataka wananchi wilayani humo kushirikiana na vyombo vya ulinzi na kuwafichua wanaomiliki pingu kiholela ili waweze kuchukuliwa hatua stahiki. Wilbard Sumia ametuandalia taarifa hii. Kampeni ya Tumekufikia Funguka inayoendeshwa na mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyankia Ali Chilukile yenye lengo la kusikiza changamoto za wananchi imewafikia wakazi wa mtaa wa Chanji ambao bila kusita wamefunguka. Kuna watu ambao wanamiliki pingu ambazo kuna siku nitaka kuvamiwa wakiwa wameshika hizo pingu. Mara ya kwanza nilikuja huko ndani kwenye haya mabaya hapa, nikawa nimeingia. Nilipokuja nikawa nimeingia, nimekaa tu, walikuja vijana hawa wawili kwenye baya Mama Deriki. Walipoingia wakanusa zile pombe. Akasema ngoja nimuite mwenyekiti ili mje mnisachi vizuri. Wale watu walikimbia, maana walizitoa pingu, wakijifanya ni maaskari. Wakaleta kero kwamba ni maaskari wanakamata gongo. Wakataka kumkamata mama mmoja hivi, akasema pombe hii hawajanywea mwangu. Aliyakuwa mpaka sasa mimi hapa Chanji naishi kwa wasiwasi. Nyankia Ali Chilukile ni mkuu wa wilaya ya Sumbawanga na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo. Anatoa kauli ya serikali dhidi ya malalamiko ya wananchi wa kata ya Chanji. Kwa hiyo niombe muwe na ulinzi shirikishi. Lakini OCD au mwakilishi wa OCD, mmesikia kuna watu wanaishi na pingu hapa. Watu wanakamatana huko, wanatekana, inasingiziwa serikali. Lakini leo tumepata mwananchi ametueleza hapa, wamekuja watu na anawafahamu kwa sura, sio askari. Hawafahamu kwa majina, lakini wanamiliki pingu. Sasa tuingie kazini tuwatafuta hao ni kina nani wanaomiliki pingu, kwa sababu pingu ni silaha. Nani aliwapa hizo pingu? Walizinunua wapi? Kwa hiyo nawashauri OCD fanyeni kazi. Kutoka Sumbawanga mkoani Rukwa, Wilbard Sumia, Channel 10. Amerika Kusini inaomboleza kifo cha rais wa zamani wa Uruguay Jose Pepe maarufu kama Mujica aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 89. Salamu nyingi za heshima na rambirambi zimeendelea kumiminika kutoka kote Amerika ya Kusini. Amerika ya Kusini inaomboleza kifo cha rais wa zamani wa Uruguay Jose Pepe Mujica aliyeaga dunia akiwa na umri wa miaka 89. Salamu nyingi za heshima na rambirambi zimeendelea kumiminika kutoka kote Amerika Kusini siku ya Jumanne kufuatia kifo cha mpiganaji huyo zamani wa msituni anayeheshimika sana na wafuasi wa siasa za mrengo wa kushoto kwa unyenyekevu wake na siasa za maendeleo. Kiongozi huyo zamani wa Uruguay alitumia miaka kadhaa akiwa gerezani kwa harakati zake za mapinduzi. Alipoteza mapambano yake dhidi ya ugonjwa saratani baada ya kutangaza mnamo Januari mwaka huu kwamba ugonjwa huo ulikuwa umeenea na kwamba aliamua kuachana na matibabu. Rais wa sasa wa Uruguay Armando Ores ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X akisema, kwa simanzi kubwa tunatangaza kifo cha mpiganaji mwenzetu Pepe Mujica, rais, mwanaharakati na kiongozi.
tutakukosa sana rafiki wa zamani. Pepe milele, ndivyo alivyopiga mayowe mwendesha baiskeli mmoja dakika chache baada ya wakati alipokuwa akipita katika mjengo wa serikali. Mujica alijipatia sifa za kuita rais maskini zaidi duniani wakati wa urais wake kati ya 2010 na 2015 kwa kutoa sehemu kubwa ya mshahara wake kwa mashirika ya misaada na yeye mwenyewe kuishi maisha ya hadhi ya chini ya kawaida kabisa katika shamba lake pamoja na mke wake mpiganaji mwenzake wa zamani wa msituni na mbwa wao mlemavu mwenye miguu mitatu. Serikali imetangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa na kusema mwili wake utapelekwa kwenye majengo ya bunge leo Jumatano. Wanaharakati kutoka kwa vuguvugu la Mujica la Popular Participation MPP walikusanyika nje ya makao makuu ya chama kutengeneza mabango makubwa yaliyoandikwa kwa maneno yanayosema mpaka milele rafiki wa zamani. Viongozi wa siasa za mrengo wa kushoto Amerika Kusini na Ulaya wametoa heshima zao kwa kiongozi huyo anaelezwa na Rais wa Mexico Claudia Sheinbaum kama mfano kwa Amerika Kusini na ulimwengu mzima kwa ujumla. Lula Ali, Channel 10+. Jumla ya mataifa 31 yanatarajiwa kushiriki maonyesho ya 49 ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba kuanzia Juni 28 hadi Julai 13 mwaka huu kwenye viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, huku mamlaka ya maendeleo ya biashara Tanzania TanTrade ikiweka lengo la kukusanya kati ya shilingi bilioni 5 hadi 7 kupitia maonyesho hayo. Mpaka sasa tuna mataifa 15 mpaka leo hii tayari yamethibitisha ushiriki, na tunatarajia kwa sababu mwaka jana ni 28, target yetu yaongezeke tufikie 31 target yetu, na tunapenda yao yanaongezeka. Kwa hiyo tunaendelea kuwasiliana na balozi zetu mbalimbali, na balozi zinafanya kazi vizuri sana kwa sababu balozi zimechangamka, zinatuuliza maswala mbalimbali, washaanza kutuletea wadau. Na mpaka sasa kampuni za nje tumeshapata 24 na jumla ya washiriki wote mpaka sasa tuna 395. Swala la makadirio mwaka jana tulipata 3.7B, mwaka huu tunataka tufate more than that. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Geita kwa kushirikiana na mgodi wa GGML imeandaa mpango mahususi wa kupambana na vitendo vya rushwa kwenye miradi na katika michakato ya uombaji wa ajira na zabuni katika mgodi wa GGML kwa kutoa elimu na mbinu katika mitaa na vijiji 28 wilayani Geita. Tupate taarifa zaidi. Katibu utawala wa mkoa wa Geita Mohamed Gombat ametoa kauli hiyo kwenye ufunguzi wa warsha ya siku 2 iliyoandaliwa na TAKUKURU kwa kushirikiana na mgodi wa GGML iliyowakutanisha viongozi kutoka makundi mbalimbali wakiwemo wenye viti wa serikali za mitaa na vijiji. Kuandaa mkakati wa namna bora ya kukabiliana na rushwa au viashiria vya rushwa katika shughuli mbalimbali za maendeleo ambazo zinafanywa na kutekelezwa na mgodi wetu wa dhahabu wa Geita. Kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Geita James Ruge amesema uwekezaji salama wenye tija hujitokeza pale penye uwazi, wajibikaji na uadilifu, huku mkurugenzi mtendaji wa GGML Duran Acher amesema rushwa hupunguza imani ya wananchi kwa taasisi na huvuruga maendeleo endelevu, na kwamba ni wajibu wa kila mtu kuhakikisha na jenge mazingira yasiyokuwa na rushwa. Mkoa wa Geita umebarikiwa rasilimali nyingi, hususan dhahabu ambazo ni nguzo muhimu ya uchumi wetu. Uwekezaji salama na wenye tija hujitokeza pale ambapo kuna uwazi, kuna uwajibikaji, lakini kuna uadilifu ambao umetamalaki. We are all fully aware of the impact corruption can have, not only on our business, but also on the broader community. Viongozi wa serikali za mitaa walioshiriki katika warsha hiyo wameupongeza mgodi wa GGML na TAKUKURU kwa kuanzisha mapambano hao dhidi ya rushwa, na kwamba mpango huo utasaidia kuwajengea uwezo wananchi na viongozi wa kupambana na vitendo hivyo. Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadik. Shukrani Mrisho Sadiki kwa taarifa hiyo. Shirika la Enabel limeendelea kutoa ushirikiano na serikali kuboresha nyanja za utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi kwa wakuu wa vyuo vya mafunzo ya kati mkoani Kigoma na kuimarisha vyuo hivyo katika umahiri wa utoaji wa mafunzo ya stadi ili kuingia katika ushindani wa soko la ajira kupitia mradi wa Wezesha Binti. Taarifa kamili na Mojebu Hoza.
Mradi huo unafadhiliwa na shirika la Enabel na umekuja kuangazia ujuzi wa wakuu wa vyuo vya mafunzo ya kati ili kuleta mabadiliko ya kiutendaji yanayozingatia mahitaji halisi ya soko na kuwezesha vijana kujiajiri na kuajiriwa. Tuna ushindani mkubwa sana katika uwanda wa soko la Afrika Mashariki. Ni vyema tukaandaa vijana watakaokuwa na ushindani kufuatia soko ndani ya Afrika, ndani ya nchi yetu na hata nje ya bara la Afrika. Tusitoe tu wanafunzi ambao watakuwa mtaani alafu wanashindwa kutekeleza zile fani ambazo wamesomea. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na mahusiano mazuri na wadau mbalimbali, kujenga mahusiano hayo ili waweze kuwachukua wanafunzi wetu. Mkuu wa VETA kanda ya Magharibi, Asante Rabi Kanza, anasema tayari baadhi ya vituo vimeanza kuchukua hatua ya kuboresha kwa kuzingatia miongozo ya mradi huo. Hivyo mahiri ni lazima viangalie kuna fursa gani ambazo tunaweza tukazitumia na tukaweza kupata kipato cha ziada. Tumeanzisha daycare katika chuo chetu. Daycare hii namna gani naenda kumsaidia huyu mtoto wa kike? Ni kwamba kwa binti ambaye tayari ana mtoto, kwa muda ambao atakuwa yeye yuko darasani, kituo kitalea mtoto. Meneja mradi wa wezesha binti kutoka Enabel, Christine Kirungi, anasema matarajio yao ni kuona wakuu wa vyuo wanatoa mafunzo kwa usawa kwa vijana huku wakitoa kipaumbele kwa wasichana. While they go back, we expect that they will lead the change of transforming their institutions into high quality training institutions. We expect them to tunatarajia kuona wakuu wa vyuo hivi wanaofundisha kwa usawa vijana wa kike na wa kiume, ambao ndilo lengo la mradi, ili waweze kuona fursa zilizopo mbele yao na kuwa huru kiuchumi. To become independent economically. Mojabu Hoza, Channel 10, Kigoma. Uchunguzi uliofanywa na kituo hiki cha Channel 10 umebaini pikipiki za magurudumu matatu maarufu kama toyo ndogo ambazo zinafanya shughuli mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam. Zinafanya shughuli hizo bila kusajiliwa wala kuwa na vibali vyovyote vya kubeba mizigo na abiria, jambo linalohatarisha usalama wa watumiaji wa barabara na kuikosesha mapato serikali. Nelson Mnema ametuandalia taarifa hii. Vitoyo hivyo vidogo vimelalamikiwa na wananchi wa sehemu mbalimbali jijini Dar es Salaam kwa kuleta usumbufu katika maeneo ya shughuli za watu kwa sababu ya kukosa maegesho rasmi kwa kuwa havijasajiliwa, huku madereva wake wakiwa hawana leseni. Hata wale wanaoendesha kwanza unakuta hawana leseni, lakini pia hawana weledi wa udereva kwa sababu vile havina usajili wa kutosha. Kwa hiyo tuangalie namna ya kuvisajili. Lakini hizi toyo zimekuwa ni changamoto kubwa kwa sababu wao ndio wanafanya kazi, alafu na mapato hawalipii na toyo hazijasajiliwa. Kwamba zinakuwa tu zipo mtaani hazijasajiliwa, dereva hana leseni. Lakini je, nani mmiliki wa vyombo hivyo? Anayevimiliki hivi vinani bwana, tunashindwa kuvielewa. Watu washavitoa mikataba wengi, ndio maana vinazidi kujaa. Nao vijana wadogo wanaoendesha toyo hizo wamekiri kukosa leseni, huku wakitakiwa kupeleka shilingi 12,000 kwa siku kwa mmiliki kwa mujibu wa mkataba wao. Kuna mkataba, kuna hesabu. Unaamua upeleke mkataba au upeleke hesabu. Ila mimi napeleka hesabu. Hazina. Hapa nimejifunza hapa. Kama ajali. Hivyo tuna save. Pia usajili ni bora kwa sababu vikiwa na lesson itakuwa vizuri zaidi. Kwa sababu unyanyaso wa barabarani hatutopata tena. Alafu havijawekewa masharti kwa visiendeshwe. Ndio maana najiamini kuendesha. Kwa sababu ya kusababisha adha kubwa kwa wafanyabiashara katika soko kuu la Kariakoo, Channel 10 imemtafuta kiongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara ambao wamesema changamoto hiyo wamewasilisha serikalini na wanasubiri majibu. Ikiwezekana wavisajili kwa sababu wanaovitumia ni Watanzania wenzetu, ni vijana ambao kimsingi hawana ajira, wanajipatia vipato vyao vya siku. Nilikuwa nafikiri kwamba wavisajili. Wakisha visajili kwa maana ya kuvitambua, wavitengee eneo. Kwa mfano kule Mnazi Mmoja kwa maana ya Ntogoro pale, kuna eneo kubwa sana, wavisajili, wavipange pale. Channel 10 imegonga hodi kwa mkuu wa wilaya Ilala Edward Mpogolo
ambaye ameeleza hatua ambazo serikali imechukua ili kutatua changamoto hiyo. Tunaenda kushirikiana na taasisi zote pamoja na wadau wenyewe na wale wanaoviingiza au wale wanavyoviunganisha hapa Tanzania. Tuone nini tunakwenda kukifanya kwa ajili ya kuona kwamba vitu hivi viwe vitambulike sasa kisheria, hata maeneo wanayoegesha yatambulike pia kisheria, na wale wanaoendesha waweze kufanya shughuli hizo kwa mujibu wa sheria na taratibu. Kutoka Dar es Salaam, Nelson Munema, Channel 10. Na mtazamaji, kufikia hapo ndivyo ambavyo inatoa wasaa katika upande wa habari za michezo na burudani. Muda mfupi ujao utakuwa naye hapa winga Teresa Witness Alano Singalawa. Channel 10 Plus. Naam, asante Philipina Ndwata kunipa kijiti kudunda viwanjani kujuzana yale ambayo yamejiri na yaendelea kujiri kunako viunga mbalimbali vya kimichezo pamoja na burudani. Ukiwa nami winga Teresa Witness Ngalawa. Na moja kwa moja naanza na mchezo wa shirikisho barani Afrika, ambapo kuelekea mchezo huo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ni kwamba msafara wa klabu ya Simba umewasili salama salimini katika jiji la Casablanca nchini Morocco alfajiri ya hii leo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mohamed wa 5 kwa ajili ya mchezo dhidi ya RS Berkane. Simba wamefika Casablanca ambapo watakaa kwa siku kadhaa kabla ya kuanza safari ya kuelekea mjini Berkane kuwakabili RS Berkane kwenye mchezo utakaopigwa Mei 17 mwaka huu. Msafara huo umeongozwa na naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Hamisi Mwijuma, viongozi wa Simba wa sasa na wale wa zamani pamoja na waandishi wa habari za michezo. Kama kawaida, msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ali amezungumza tu mara baada ya kuwasili jijini Casablanca. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama Casablanca, Morocco, kwa ajili ya kuanza rasmi maandalizi ya mchezo wetu wa finali mkondo wa kwanza dhidi ya RS Berkane. Tumewasili leo Jumatano majira ya alfajiri hapa Morocco, na baada ya purukushani zote za uhamiaji wachezaji wakapata nafasi ya kwenda kupumzika hotelini. Na jioni ya leo tumefanya mazoezi yetu ya kwanza hapa Morocco kwa ajili ya kuweka mili sawa sawa kuelekea katika mchezo wetu wa Jumamosi. Wachezaji tuliosafiri nao, mashabiki, viongozi kutoka Simba Sports Club, kutoka TFF pamoja na serikalini, wote na wenyewe wapo katika hali nzuri. Kiufupi tu ni kwamba msafara mzima wa Simba Sports Club uko vizuri na tayari tumeshaanza maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya RS Berkane. Kwanza tumeweka kambi hapa Casablanca. Tutakuwa hapa kwa muda wa siku 2, kwa maana ya leo Jumatano na kesho Alhamis. Tutaondoka tarehe 16 asubuhi kuelekea Morocco, kuelekea Berkane ambako tunakwenda kuwafuata wapinzani wetu. Tutafika kule tarehe 16, tutafanya mazoezi yetu ya mwisho katika uwanja wa manispaa ya Berkane, uwanja ambao ndio tutakaochezea mechi yetu, na tarehe 17 tutaamkia uwanjani. Baada ya mechi tarehe 17 tunaingia kwenye ndege ya Air Tanzania, tunarejea Dar es Salaam. Wachezaji wetu wote wako vizuri, hakuna yote ambaye ana changamoto ya kiafya, wote wako vizuri na wote wako tayari kwenda kuipeleka Simba kwenye dunia nyingine ya mafanikio. Baada ya mchezo huo, kituo kinachofuata ni mchezo wa marudiano tarehe 25 mwezi huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwingineko, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limetekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan la kuunganisha mifumo ya IMIS na TAUS na serikali za mitaa ili kusaidia mifumo kusomana na kuondoa changamoto ya urasimishaji wa kazi za wasanii pamoja na kuongeza mapato kwa serikali. Zaidi na Musa Makali.
ili kuendeleza kazi za sanaa na kuhakikisha zinawanufaisha walengwa pamoja na kukuza kazi zao na kuboresha utendaji wa baraza. Baraza la Sanaa la Taifa limeanza kutoa mafunzo kwa maafisa wa utamaduni, maafisa biashara, lengo ikiwa ni kutekeleza agizo lililotolewa na serikali. Na hii italeta urahisi. Zamani ilikuwa mtu anakuja halmashauri anakata bili, anaondoka. Anakuja BASATA anapewa bili, anaondoka. Lakini kwa muunganiko huu hakutokuwa tena na hilo jambo. Tutakuwa tu unaingia AMIS, unajisajili, utapewa control number, BASATA na afisa utamaduni na halmashauri kutatokea na mgawanyo. Hii sasa kuna clear link kati ya BASATA na serikali za mitaa. Kwa sababu yes, sisi tunafanya kazi kama BASATA, lakini serikali za mitaa ndio wenye watu, ndio wenye miundombinu. Kwa hiyo huu muunganiko utatusaidia kwa kiasi kikubwa sana kwa utendaji wa BASATA. Baadhi ya maafisa utamaduni, maafisa biashara wanaenda mbali na kusema kuwa muunganiko huu utasaidia kuondoa urasimu kati yao na wateja wao, huku rai ikitolewa kwa halmashauri sasa kuanza kuyabaini makundi hayo muhimu. Kuunganishwa kwa mifumo huu kwanza kumeondoa urasimu mwingi sana. Mambo ya rushwa, mambo ya nini, yote hayo imeondoa. Alafu ule usumbufu mwingi, hata wasanii walikuwa kitaka kuingia Tanzania wanaona usumbufu mwingi, mwisho anaona afadhali nirudi tu nikafanya mambo mengine. Kwa hiyo kurudi kwake tunapoteza mapato. Serikali tunaenda kuibua sehemu ambazo nyingine zilikuwa hazijulikani kama ni za utamaduni, nyingine zilikuwa zinachukuliwa ni za kawaida, zimemilikishwa kwa watu. Musa Makali, Channel 10, Mara. Namna hivyo Musa Makali ananipeleka viwanjani kimataifa, na moja kwa moja tuungane na msimulizi wetu Juma Abdurrahman. Tuanzie nchini Italia ambapo fainali ya michuano ya Coppa Italia inapigwa saa 4 kamili usiku huu kwa saa za Afrika Mashariki pale Stadio Olimpico jijini Roma, ambapo timu za AC Milan na Bologna zinakwenda kukabiliana kwenye mchezo huo unaotarajiwa kuwa wa kukata na shoka. AC Milan inayoongozwa na Sergio Conceição kutoka Ureno mara ya mwisho kutoa Coppa Italia ilikuwa ni msimu wa mwaka 2002-2003 chini ya kocha Carlo Ancelotti. Kwa upande wa Bologna, mara ya mwisho kutoa taji hilo ilikuwa ni msimu wa mwaka 1973-1974 chini ya kocha Bruno Pesaola. Hivyo wanacheza fainali yao ya kwanza baada ya miaka 51 wakiongozwa na mtaalamu Vincenzo Italiano. Katika mchezo huo wa kukatana shoka, mwamuzi Maurizio Mariani ndiye ambaye atakuwa Pilato kwenye mchezo huo mkubwa siku ya leo nchini Italia. Kwingineko, mchezaji wa mpira wa miguu wa wanawake nchini Brazil na anayeshikilia rekodi ya kufunga mabao mengi zaidi katika timu ya taifa, Martha Vieira da Silva, aliyetangaza kustaafu kucheza timu ya taifa ya Brazil baada ya michezo ya Olimpiki ya Paris mwaka 2024, ameitwa tena kikosini. Martha mwenye umri wa miaka 39 sasa alishinda medali ya fedha za Olimpiki mara 3 mwaka 2004, 2008 na mwaka 2024 na kuwa mshindi mara 6 wa tuzo ya mchezaji bora wa dunia wa FIFA. Amerejeshwa tena kwenye timu ya taifa hilo. Katika mahojiano na CNN mnamo mwezi Aprili mwaka 2024, Martha alisema wazi kwamba mwaka 2024 itakuwa mwaka wake wa mwisho na timu ya taifa, akisisitiza kwamba hatakuwa Martha tena kwenye timu ya taifa kama mwanariadha kuanzia mwaka 2025 na kuendelea. Alionyesha amani na uamuzi wake, akitazama kwa matumaini maendeleo ya wachezaji wachanga wa Brazil, akisema kwamba alikuwa tayari kupitisha mwenge kwa kizazi kijacho. Hata hivyo, mnamo Mei 13 mwaka huu 2025, timu ya taifa ya wanawake ya Brazil ilitangaza orodha yake ya wachezaji kwa mechi za kirafiki dhidi ya Japan na Jamaica, na jina la Martha lilijumuishwa, likileta msisimko mkubwa miongoni mwa mashabiki. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Martha kurudi kwenye timu ya taifa tangu mechi yake ya mwisho ya Olimpiki, ambapo alisaidia Brazil kufika fainali. Kulingana na The Athletic, kuitwa kwake tena kulionekana kama heshima kwa mchango wake wa kihistoria, lakini pia kama dalili ya uwezo wake kuendelea kutoa mchango wa maana kwenye uwanja. Martha mwenyewe alionyesha furaha yake kupitia Instagram, akisema, inanipa furaha kubwa kila ninapopata heshima ya kuitwa ili kulitetea taifa langu. Wengi walishangaa ikiwa hii ilikuwa ni sehemu ya ziara ya kuaga
au dalili ya kupata nafasi ya kucheza kwenye kombe la dunia la mwaka 2027 litakalofanyika nchini Brazil, licha ya hapo awali kusema kwamba hakuwa na mpango wa kubeba jukumu la kucheza hadi wakati huo. Kurejea kwa Martha kulileta wimbi la hamasa na uvumi kuhusu nia yake ya kweli. Baadhi ya wataalamu, kama ilivyoandikwa katika Essential Sports, walipendekeza kuwa kuitwa kwake kunaweza kuwa ni mwongozo na uzoefu wake kwenye wachezaji wachanga wakati timu ikijiandaa kwa kombe la dunia la mwaka 2027. Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10 Plus. Na hivyo na sasa naenda kuhitimisha na zile ambazo zinabamba kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Na hii ni tazama moja ya picha za ndege zisizo na rubani ambazo zimeonyesha tukio la ubomoaji wa hoteli maarufu huko nchini Marekani likifanyika kwa ustadi na utaalamu wa hali ya juu pasi kuharibu nyumba jirani. Hii hoteli ya Sheraton Crossroads iliyoko Maiwai, New Jersey nchini Marekani imebomolewa kwa mlipuko ambao uliodhibitiwa. Jengo hilo maarufu lenye vioo vya chuma lilifunguliwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1987 na lilifungwa Disemba mwaka 2023. Wataalamu wanasema limebomolewa kwa ajili wa ujenzi wa maghala katika eneo hilo, huku mkuu wa baraza la mji Robert Ferguson yeye amesema anatazamia kuona mpango huo uliopendekezwa katika eneo hilo linafanyika vizuri. Lakini hii mjadala umekuwa mkubwa huko mitandaoni, wengi wakizungumzia utaalamu wa hali ya juu ambao umetumika katika ubomoaji wa jengo hilo maarufu katika mji wa New Jersey huko nchini Marekani. Na ndivyo ambavyo na tamatisha leo ya dawati la michezo na burudani kwa leo. Mimi ni Winga Teleza, Witness Ngalawa. Nikurejeshe kwake Filipina Ndwata aweze kutamatisha habari yetu ya kutwa nzima ya leo. Na mtazamaji, huyo ni Winga Teresa Witness Elano Singalawa. Ndivyo ambavyo anatamatisha habari hizo za michezo na burudani. Nami sina la ziada kutokea hapa. Ulikuwa nami Filipina Ndwata ambaye nilikuangazia habari za kutwa nzima ya leo. Na mtazamaji, ni kuache na utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya hali ya hewa kwa saa 24 zijazo, na nikutakie pia usiku mwema. Kwa heri. Hali gani ndugu mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Langu jina ni Desderi Moses. Mifumo ya upepo inaonyesha kuwa upepo wa wastani unatarajiwa katika maeneo ya Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika pamoja na Ziwa Nyasa. Kwa upande wa ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, huku hali ya bahari ikitarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Na kufuatia hali hiyo, mamlaka ya hali ya Tanzania inatoa angalizo la uwepo wa vipindi vifupi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa katika maeneo yote ya mwambao wa ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi, ikijumuisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, mkoa wa Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, mikoa ya Lindi na Mtwara, halikadhalika na maeneo ya visiwa vya Unguja na Pemba. Hivyo wananchi na watumiaji wa bahari katika maeneo haya wanatakiwa kuchukua hatua stahiki. Mifumo ya anga inaonyesha bado kuna uwepo wa viashiria vya mvua kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Na usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa hali ya mawingu kiasi pamoja na ngurumo za radi katika maeneo machache inatarajiwa katika maeneo yote yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Manyara inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo ya pwani ya kaskazini ya bahari ya Hindi kijumuisha mkoa wa Morogoro inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo ya mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, mkoa wa Kigoma na maeneo yote yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua inayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro pamoja na Manyara, mkoa wa Morogoro, halikadhalika na maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani, mkoa wa Lindi, mkoa wa Mtwara, halikadhalika na maeneo yanayopatikana katika mkoa wa Ruvuma. Maeneo haya yote yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia, ndugu mtazamaji,
inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, hatuna la ziada hadi wakati mwingine. Nikutakie usiku mwema. Channel 10 Plus.